papa to my avocado. Wow, blue band. Waonyeshe ukubwa. Unasikiaje Judy? Unasikiaje? Gaitoa magoti na dadali Judy. Bedoa. Bora nakata. Si baya sana ni kuingoangoa tu. Aja imeza meza. Ninatutaga hiyo avocado dry hivi. Mtu akikutana nayo mahali aniletee. Kei. Hii ni tamu yenyewe. Judy pole pole. Itakunyoka. Kata. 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 Hey, Judy. Maybe I'm petty. I'm petty.